Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Geva Lienda ni msemaji wa kanda ya Pwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Press conference yetu ya leo haitakuwa ndefu sana. Dhumuni letu kubwa nilitaka kuwapa mrejesho wa zoezi linaloendelea la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kama ambavyo Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kifungu cha 15(5) inavyosema kwamba daftari la kudumu la wapiga kura inabidi liboreshwe mara 2 kutoka uchaguzi uliopita na uchaguzi unaofuata. Kwa hiyo sasa hivi zoezi hili lipo kwenye kanda yetu ya Pwani ambayo inajumuisha mkoa wa Dar es Salaam. Sisi kichama mkoa wa Dar es Salaam una mikoa midogo midogo ya Kinondoni, Ilala, Ubungo, Temeke na Kigamboni pamoja na mkoa wa kiserikali wa Pwani. Zoezi hili limeanza Februari 14 siku ya Ijumaa. Na kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wametangaza kwamba litakoma itakapofika Alhamisi ya Februari 20 mwaka huu. Leo hii ni Jumanne. Siku 5 zimeshapita tangu zoezi hili lianze. Lakini kuna changamoto kadhaa sisi kama chama tulikuwa tunafanya tafiti zetu na tumeona ni vema tuziweke wazi ili umma ujue, taifa lijue na Tume ya Taifa, ili kiwezekana kuboresha zoezi hili ili liwe la ufanisi zaidi. Zoezi hili lianza kusuasua. Kama mnavyojua, siku ya Ijumaa tarehe 14 ilikuwa ni Valentine Day. Wote tunaelewa maana ya Valentine Day. Watu wanakuwa busy kidogo na mambo ya mahusiano. Kwa hiyo mwitikio kwenye vituo vyetu ulikuwa ni mdogo sana. Lakini likaendelea Jumamosi na Jumapili. Katika siku 2 za awali, yani tarehe 14 siku ya Ijumaa na tarehe 15 siku ya Jumamosi, kulitokea na changamoto kubwa sana. Ukiachilia mbali mwitikio wa watu kwenda kujiandikisha, lakini vifaa vya uandikishaji vilikuwa vinaleta shida. Na hili alilithibitisha mkurugenzi wa NEC Dr. Wilson Mahera kwamba ni kweli vifaa hivyo vilikuwa na shida kwa sababu vilizunguka mikoa 24 kabla ya kuja kanda hii ya Pwani. Kwa hiyo vilikutana changamoto nyingi, ndio maana zoezi lilipoanza vifaa vilikuwa vinaleta shida kidogo kwenye siku 2 ya Ijumaa na Jumamosi. Na akasema walifanikiwa kutatua na ikawa safi kabisa siku ya Jumapili. Kwa hiyo ukiangalia kuna siku 2 za Ijumaa na Jumamosi zoezi lilikuwa la kusuasua sana kutokana na vifaa vya NEC kutokuwa kamilifu. Lakini likarejea kwenye hali yake ya kawaida siku ya Jumapili. Lakini pamoja na uharibifu kutokuwa kamili vifaa hivyo, kuna changamoto ya mwitikio mdogo, kwamba hata vifaa hivyo vingekuwepo safi kabisa, lakini mwitikio wa wananchi kwenda kujiandikisha bado ni mdogo sana. Wananchi wengi, kituo unaweza kuona kipo mita 50 au 20 toka alipo, lakini hajui kama hilo zoezi linafanyika. Kwa hiyo inawezekana kabisa NEC haikutoa matangazo ya kutosha, haikutoa elimu ya kutosha kwa wananchi, haikutoa hamasa ya kutosha kwa wananchi ili wafahamu umuhimu wa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura na haki yao ya msingi ya kuwachagua viongozi kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Watu ile hamasha ile hawakujengewa na tume yetu. Ndio maana wengi hawana ufahamu na hili zoezi. Lakini changamoto ya pili, kuna baadhi ya sehemu wafanyabiashara na wafanyakazi wanakataliwa kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Wasimamizi wasaidizi hasa wakisaidiwa na maagent, mawakala wa vyama vya siasa
hasa wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa wanawakatalia kuandikisha wafanyakazi na wafanyabiashara kwenye maeneo yao kwa madai kwamba wao sio wakazi wa eneo hilo. Sasa tunapenda tume ituambie daftari hili ni la wapiga kura ama daftari hili ni la wakazi. Kwa sababu kama ni la wapiga kura, chukulia mfanyabiashara wa Kariakoo. Tunafahamu wafanyabiashara wengi wa Kariakoo na katikati ya mji hawaishi katikati ya mji. Wanaishi Ilala, Temeke huko, Buza, Gongo la Moto, Bunju. Anatoka nyumbani kwake saa 11. Anakuja kazini, watoto hawajaamka. Anafanya kazi mpaka saa 1, saa 2 usiku. Yupo Kariakoo. Nyumbani anarudi saa 3 usiku. Shughuli zote za maendeleo anazifanya Kariakoo. Kuchangia maendeleo anachangia Kariakoo. Uchumi wake wa kuendesha maisha, ambayo ndio roho yake ya maisha, hatima ya maisha yake ipo Kariakoo. Sasa mtu huyo kwa nini anyimwe haki ya kujiandikisha akiwa Kariakoo? Anaambiwa akajiandikishe anapoishi huko nje ya mji ambako hata haishi. Akifika kule muda umekwenda, analala, asubuhi kabla jua halijatoka ameshaondoka. Lakini mtu huyo uchumi wake upo Kariakoo, anatarajia kumpata kiongozi bora atakayemsemea, hiyo ni bungeni au sehemu yoyote. Sasa asipopata fursa kumchagua kiongozi ambaye atamsemea kwenye shughuli zake za uchumi, atachaguliwa na nani kiongozi huyo? Na sidhani kama hii ni haki. Lakini mawakala wa Chama cha Mapinduzi kupitia kwa mabalozi wao wa nyumba 10 wamekuwa wanawauliza watu wao, unaishi wapi? Hatukutambui, hatukuandikishi. Na labda hapo niweke wazi kitu kimoja. Balozi wa nyumba 10 wa Chama cha Mapinduzi, yeye ni kiongozi wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Yule kachaguliwa na watu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa nini anajivika mamlaka kwa mtu ambaye sio wa Chama cha Mapinduzi na anajivika mamlaka? Wamekuwa wanarekodi namba za vitambulisho vya watu ambao wamejiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Mtu anafika anajiandikisha. Anapoondoka kama hatua 2, 3, wakala wa Chama cha Mapinduzi anamfuata. Anamwambia, wewe ni wa chama gani? Naomba kadi yako niandike namba. Watu wanafikiri pengine ana nia njema, labda ni kiongozi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, anampa namba ya kadi. Sasa hatuelewi hatima ya ile namba kuchukuliwa. Itakwenda kufutwa labda, au nini wanataka hizo namba wakazifanye hawa watu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaiomba tume kupitia kwa wasimamizi wasaidizi kwenye vituo vyetu iwakemee mawakala wa vyama vya siasa kwa buguzi wanaokwenda kujiandikisha. Waache wajiandikishe, waondoke. Siku ikifika wamchague kiongozi wanayemtaka, huku kadi yao ikiwa sahihi nzima bila kuchezewa. La tatu, kuna shida ya ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi. Hili tunapenda kuliweka wazi kwenye kanda yetu. Wamekuwa wanahoji kila kitu ambacho kinafanyika na serikali kukiona kama kinawahusu wao. Yaani wanakihodhi kitu cha serikali kuwa cha chama. Tunapenda kuwataarifu zoezi hili linasimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambayo serikali yenyewe inasema ni tume huru. Lakini tunaposema kwamba tume hii sio huru ni kwa vitu kama hivi. Hawa mawakala wa Chama cha Mapinduzi wanavyoingilia mchakato wa kuandikisha wapiga kura, viongozi wa NEC ambao ni wasimamizi wapo pale wanawaona, lakini hawawakemei. Sasa tunaposema kwamba tume hii sio huru, inaingiliwa na vyama vya siasa, tuwe tunaeleweka. Mifano halisi ndio kama hiki kinachoendelea kwenye hili zoezi. Kwa hiyo tume ili kujikosha, katika sehemu ya kujikosha kwamba
haina uhusiano na chama chochote cha siasa na inataka kuwa huru, hebu ianzie na hapa. Iwakanye mawakala wa vyama vya siasa kuingilia mchakato wa kuandikisha watu. Inafika pahala, unafika kituoni, unakuta mwenyekiti wa serikali za mtaa ambaye ni wa Chama cha Mapinduzi. Wote tunafahamu uchaguzi wa serikali za mitaa nini kilifanyika. Wagombea upinzani karibuni wote walienguliwa na waliosalia vyama vyenyewe viliwaondoa. Ina maana wenye viti wote wa serikali za mitaa 99.99% ni wa Chama cha Mapinduzi. Sasa wanapofika kwenye vituo vya kuandikisha kura, na wao ndio kuthibitisha kwamba huyu apate kadi ya kupigia kura, huyu asipate. Hiyo sio sawa, kwa sababu sisi hatuwatambui wenye viti hao. Sasa wewe kama sikutambui, una mamlaka gani ya kuja kuniambia kwamba niandikishe au nisiandikishe? Tunawataka waache zoezi hili liwe huru na haki mpaka litakapokamilika. Lakini kubwa na la msingi, tunaiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kupitia changamoto hizi ambazo tumezieleza kwenu, iguswe, ione kuna umuhimu wa kuongeza siku za kufanya zoezi hili la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura kwenye kanda yetu ya Pwani ya mikoa ya kiserikali ya Dar es Salaam na Pwani. Sababu zipo nyingi, lakini tunafahamu Dar es Salaam peke yake uchaguzi uliopita wa mwaka 2015 iliandikisha watu 2,775,295. Mkoa wa Pwani uliandikisha wapiga kura 697,533, ambapo kwa ujumla wa mkoa wa kiserikali wa Dar es Salaam na Pwani walioandikishwa mwaka 2015 walikuwa ni 3,452,828, ambapo wataalamu wanasema mwaka huu kuna ongezeko la 25% kwa wapiga kura ambao wakati ule walikosa hiyo fursa, labda kutokana na umri. Walikuwa chini ya miaka 17, sasa wamevuka, wako miaka 18 na kuendelea. 25% wataongezeka, ambao 25% ya 3,452,828 ni watu takribani 863,207, ambapo kwa ujumla sasa tunatarajia kanda hii ya Pwani mwaka huu iandikishe wapiga kura 4,300,016 na watu 35. Kwa siku 5 hizi mpaka jana, tuseme siku 4 mpaka jana, tokea Ijumaa mpaka jana Jumatatu, sisi kama chama cha siasa tunao mawakala wetu karibuni kwenye kila kituo ambao wanafuatilia kwa karibu idadi ya wanaojiandikisha na mpaka kituo kinafungwa watu wangapi wameandikishwa kwenye kila kituo. Na tunapoamka asubuhi wanaangalia namba ile ambayo iliisha ndio hii tunaanza nayo. Mpaka jana siku 4 hizo kuna watu chini ya 1,300,000 walioandikishwa tayari. Takwimu ambazo bado hazijathibitishwa na NEC. Ila sisi kama chama kwa utafiti wetu ndani ya siku hizo 4 tunaona watu chini ya 1,300,000 wameandikishwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna watu zaidi ya 300,000 bado hawajaandikishwa. Watu hao zaidi ya 300,000, kama siku 4 za operation tumewaandikisha watu chini ya 1,500,000, watu 300,000 hawawezi kupatikana ndani ya siku 2 au 3 zilizosalia. Kwa hiyo tunaomba tume iguswe, iongeze siku za uandikishaji, kwa sababu raha ya mpira, raha ya mchezo ni mashabiki. Tunataka mashabiki wawe wengi ili mchezo unoge. Asanteni kwa kunisikiliza. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.